Kamati ya seneti inayosimamia masuala ya County Public Investment and Special Funds imeweza kuagiza mara moja magavana wawili wa Rais William Samoei Ruto wa Kenya Kwanza, ambao ni Gavana Johnson Sakaja wa kaunti ya Nairobi pamoja naye Susan Kihika wa kaunti ya Nakuru, kuweza kufika mbele yake kuelezea madai ya ufujaji wa hela katika kaunti zao. Kulingana na ripoti ya seneti, magavana hao wawili waliweza kususia kufika mbele ya jopo la seneti hapo awali kujibu maswali ambayo yaliweza kutolewa na mkaguzi mkuu wa hela za Kenya hapa nchini kuhusiana na masuala ya makampuni ya maji katika kaunti zao. Hata hivyo, magavana hao wawili waliweza kugairi ombi hilo la kamati ya seneti kwa madai kwamba walikuwa na mkutano wao, pamoja na kudai walikuwa nje ya taifa. Ripoti ya mkaguzi mkuu wa hela za hapa nchini ilionyesha kwamba kaunti ya Nakuru ilikosea kuelezea jinsi walivyotumia shilingi milioni 3.1 ambazo ziliweza kuandikwa kwamba ziliweza kutumika kwa masuala ya maji pamoja na usafi. Kamati hiyo iliweza kuagiza Sakaja pamoja naye Kihika kuweza kufika mbele yake mara moja mnamo siku ya Jumatatu ya mwezi wa Juni tarehe 12 pamoja na siku ya Jumatatu tarehe 22 Mei kujibu maswali ambayo yanahusiana na kufujwa kwa hela ambazo zilikuwa ni za bajeti katika kaunti zao. Haya yote ya wao kuweza kuitwa mara moja kufika mbele ya kamati yanakuja baada ya Rais William Samoei Ruto mnamo siku ya Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 5 kuweza kuvunja pamoja na kuweza kuwafuta kazi wafanyakazi wa tume ya Kemsa, tume ambayo ni usambazaji wa madawa hapa nchini, baada ya madai kuibuka ya ufujaji wa hela za matumizi katika tume hiyo ya Kemsa.